Mimi nataka kuambia sisi ni watu wa amani. Tuache mambo ya siasa. Siasa itumaliza. Mimi niko na imani kwamba serikali yetu itafanya juu chini kuhakikisha bei ya gharama ya maisha irudi chini. Gharama ya maisha haiwezi kurudi chini ukivaa sufuria kwa kichwa. Sufuria. Wewe unasema ukivaa sufuria ndio gharama irudi chini. Hapana, gharama ya maisha itarudi chini wakati watu wanaenda mashambani. Sufuria. Sasa unataka tufanye namna gani? Sufuria kwa kichwa mpaka juu. Irudi chini. Maneno tutarudisha chini. Sasa unajua mnipe nafasi niwasikilize.